وعندي لي هاي عشان الجبر ويلي قبضاء وسكول على الجاي وحن قبضاني ما كل سنة هالسكتاي جبر التحقق ذي قبضاء حتى مستانة أكون حتى مستانة أكون حكي سوا أنا وبلانا وتشان وفاكوسي وصاد فيها وفلكة وستانة شولاني نوصامي فيها السكو يزي تمجندوا أقامبا وستانة ديا وانتيا بدي kuliko wavulana pamoja na wanafunzi mliopo hapa hamjambo leo ni kwa majina naitwa Fatuma Jimale kutoka shule ya msingi ya Father John leo nina furaha kusimama mbele yenu kama msimamizi wa wanafunzi katika kaunti hili la Wajia siku ya leo ni siku muhimu katika maisha ya mtoto wa Afrika siku kama hii ya leo inatukumbusha mwaka 1976 kule Afrika Kusini wanafunzi walidhulumiwa wengi wao walipoteza maisha hili litokana na uongozi dhalimu wenye ubaguzi wa rangi na ukabila tulikumbuka kilichowapata wenzetu mwaka huu tunabaki tukiririkwa na machozi na usuni nyingi singependa kueleza zaidi yaliyotokea ila nataka kuwakumbusha machache kuhusu haki za watoto. Kila mtoto ana haki ya kulindwa na serikali iliyopo na jamii kwa jumla, kupewa elimu bora na kupendwa, kupata matibabu bora na pia kupewa uhuru kujieleza na kuchangia katika masuala yanayokumba jamii ya kisasa. Kwa kufanya hivyo, watoto watakuwa wenye akili pevu na kuchangia maendeleo katika familia jamii na nchi kwa jumla. Katika mkutano huu na wasii wote kukumpatia mila na utamaduni uletao maunafaa. Mtoto wa kike ana haki ya kupelekwa shuleni bali si kuoza mapema ikiwa jambo hili halitakomeshwa na viongozi mbasi. Tutakosa akina mama wenye busara huku mbeleni na jamii yetu itakufa. Kwa hili simaanishi kuwa mtoto wa kiume anyimwe elimu ya wavulana. Wakisama watakuwa wakina baba wenye maadili na maarifa kama mnavyoona walivyoketi hapa mbeleni. Mimi nikiwa msichana kutoka hapa Wajia nina matumaini ya kuendeleza elimu yangu ili kesho niwe mama wa kutamanika nchini na hata kimataifa. Je, mtatushika mkono sisi watoto wa kijana? Tungependa kuwa wabunge na mawaziri na watu mashuhuri maishani. Nikimalizia bara na kusisitiza haki za watoto wote zilindwe kwa kuimarisha usalama, kupelekwa shule nzuri ili kupata maarifa yatakayotuwezesha kutatua changamoto za maisha katika karne hii ya 21. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.